pamoja na bilokadia baba. Leo tutazungumzia somo letu la huduma ya kwanza, kipengele cha feature position. Feature position ni nini? Tutakatujue vitu gani ambavyo unaweza kuangalia jinsi ya kufanya mgonjwa wetu feature position, na vitu gani ambavyo unaweza simfanyie mgonjwa wetu feature position. Feature position ni hatua ya kumuinua mgonjwa miguu yake juu, kama tutakavyoonyesha kwenye TV yetu au kwenye somo letu. Vile vile mgonjwa wetu kama tunavyomuona huko bila kalia dawa, ala chini kama ifuatavyo. Mgonjwa wetu amepatwa jeraha la mguuni. Kwa hiyo baada ya kufunga jeraha letu au jeraha lake vizuri, kwa hiyo tutampima mgonjwa kipimo kinaitwa nail test au thumb test. Thumb test unapima kwa kumbonyeza kwenye kucha kwa muda wa dakika, kwa muda wa sekunde 4 mpaka 5. Ukimbonyeza vizuri kwa muda wa sekunde 5 utaachia kidole chake. Kama ule weupe utakuwa umekwisha ndani ya sekunde 2, itakuwa mgonjwa wetu hahitaji feature position. Kama itachukua zaidi ya sekunde 2, huyo mgonjwa wetu utaonekana na upungufu wa damu juu ya mwili wake, kwa hiyo anahitaji feature position kama tunavyoonyesha. Kwa hiyo tutamuinua mgonjwa wetu miguu yake kwa hali kama inavyoonyesha, na vile vile tutachukua kama dakika 2 au mpaka 5 kuangalia jinsi kama damu itakuwa imerudi kwenye hali ya kawaida. Tutapima tena kipimo chetu cha kucha kwa muda wa sekunde 5. Tutaachia. Baada ya kuachia, tutakaa kwa muda wa sekunde 2 kuangalia kama je kidole chake kimerudi kwenye rangi nyekundu. Itakuwa hapo tayari damu imesharudi kwenye mfumo wake. Kwa hiyo tumeona jinsi ya kufanya feature position, tumeona kama inavyofanyika na tumejua feature position ni nini. Na vile vile kuna vitu vinne vya kuzingatia muhimu ambavyo lazima uwe makini navyo kabla hujamfanya mgonjwa wako feature position. La kwanza, lazima umuulize mgonjwa wako au mwambie mgonjwa wako kama ana matatizo ya kichwa. Kama yuko na matatizo kichwani, hautakiwi kumfanyie feature position. Kama atakuwa na matatizo ya kifua kwenye masuala ya upumuaji, haitakiwi kumfanyie feature position. Vile vile kama atakuwa na matatizo ya mivunjiko, kwa hiyo haitakiwi kumfanyie feature position. Mvunjiko huu unaweza kuangalia kama ana matatizo ya uti wa mgongo, kwa hiyo haitakiwi kumfanyie feature position. Kwa hiyo hivi vitu ukivichanganya pamoja, ndio tunapata kipengele chetu kizima cha feature position. Asanteni sana kwa kusikiliza.